Wewe ni na hapa aliye kama wewe. Matendo yako ni makuu na yanatisha kama nini, mfalme. Uliumba, haukuumbwa, mfalme. Haufanani na chochote wala yeyote kwa matendo yako makuu. Umejivika heshima na utukufu kwa sababu ya matendo yako makuu. Umejivika nguvu na uweza kwa sababu ya utendaji wako katika maisha yetu. Tunakuabudu kwa sababu tunajua peke yako ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Tunakuabudu kwa sababu wewe kwetu ni Baba wakati wote, Mungu aliye mkuu na mwaminifu wakati wote kwenye maisha yetu, ambaye huwa kimbilio letu wakati wa mateso, msaada uonekanao katikati ya mabaya. Hakika tunaweza kusema kwa ujasiri ya kwamba tunaye Mungu mkuu. Tuna uwezo wa kunena kwa ujasiri ya kwamba tuna Baba asiyeshindwa, kwa yale mambo makuu unayoyatenda kwenye maisha yetu wakati wote. Umetuponya, umetuinua, umetuonyesha njia inayofaa kuiendea wakati wote. Hakuna hatari iliyotupata, ni kwa sababu ya wema wako katika maisha yetu. Tunazimba fadhili zako jioni ya leo. Tunautangaza ukuu wako jioni ya leo, tukisema hakika wewe ni mfalme kwenye maisha yetu. Wewe ni Baba wa milele, unastahili kuinuliwa mikono, kupigiwa magoti na kupewa heshima zote. Unastahili heshima zetu. Ni wewe Mungu aliye mkuu, ambaye umekuwa kimbilio na msaada wakati wote katika maisha yetu. Umetuokoa na mabaya yote yaliyokuwa mbele yetu. Umetutenga na huzuni iliyoyafunika maisha ya wengi. Sisi umetufanya kuwa salama. Sisi umetuvusha na uharibifu wote. Ni kwa sababu ya nguvu zako katika maisha yetu. Tuko salama kwa sababu tunaye Mungu aliye mkuu, mfalme. Tuko salama kwa sababu tunamwamini Mungu asiyefanana na miungu ya dunia hata wanadamu. Na huu ni ukili wetu siku ya leo, na ndio maana tumekuja tena kukuabudu, mfalme wa wafalme. Tunayo sababu ya kukuabudu, Mungu uliye mkuu, kwa sababu ya uaminifu wako kwenye maisha yetu. Mungu jibuye kwa moto, Mungu jibuye kwa moto, Mungu jibuye kwa moto. Tumeuona uaminifu wako katika maisha yetu. Tumeuona uaminifu wako kwa watoto wetu. Tumeuona uaminifu wako kwa wapendwa wetu. Mungu ambaye haujawahi kutuacha hata hatua yetu moja. Mungu ambaye hujawahi kunyamaza kwetu hata kwa siku moja. Tulipokuita, tunapokuita, wewe maombi yetu huwa unayasikia. Dunia iliyojawa na tauni, magonjwa ya kutisha yanayoangusha maisha ya watu, dunia inayozungukwa na majeshi ya pepo wabaya, dunia inayozungukwa na uharibifu wa kila namna, sisi tumekuwa salama. Na usalama wetu ni kwa sababu uwepo wako umekuwa kwenye maisha yetu. Na hii ni sababu ya kukuabudu Mungu wetu. Tumepita njia zile ambazo ajali ziliua wengine. Tumekaa mahali pale pale ambapo adui aliweka kiti chake cha enzi kutawala. Yale yote mabaya hayatupati na hayatatupata, ni kwa sababu tunaye Mungu aliye mkuu, mfalme mwenye nguvu, Baba wa milele. Ni nani aliye kama wewe? Hakika tunakiri hakuna, na ndio maana tunakuinulia mikono yetu kwa heshima, tukisema pokea sifa na adhama, pokea shukrani hizi, pokea shukrani hizi. Wewe umeyatenda haya, wewe umetuponya, wewe umetuinua, wewe umetutunza sisi na watu wa nyumbani kwetu. Umetutendea yaliyo mema,
umedhihirisha ukuu wako kwenye maisha yetu, na ndiyo sababu tunakuabudu jioni ya leo. Na hii ni heshima yetu ya hali ya juu, ya kwamba unastahili Mfalme. Muinulie sauti yako Bwana Mungu wa majeshi, mkumbushe matendo yake makuu kwenye maisha yako. Mwambie tangu Jumatatu hata siku ya leo, ni kwa sababu ya rehema zako ndiyo maana siangamii. Ni kwa sababu ya mkono wako ulio hodari ndiyo maana sijangamia. Nalipita katikati ya maji mengi, hayakunigalikisha. Nalikuwa katikati ya moto, sikuteketea. Nalikuwa katika mikono ya wawindaji, sikuharibiwa. Ni kwa sababu Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, umekuwa mwaminifu kwangu. Ninanena haya kwa ujasiri ya kwamba wewe ndio umenilinda. Nisingelikuwa hai, wanangu wasingelikuwa hai, familia yangu isingelikuwa hai. Wewe umenyamazisha mauti kwa neno lako. Wewe umenyamazisha mauti kwa neno lako. Wewe umenyamazisha mauti kwa neno lako. Tumeishuhudia misiba mingi, lakini si kwenye nyumba zetu. Tumeshuhudia ulemavu, lakini si kwenye nyumba zetu. Tumeshuhudia uanguko, lakini sio kwenye nyumba zetu. Tumeshuhudia magonjwa ya kutisha yaliyoua wengi, lakini sio kwenye nyumba zetu. Twasema ni wewe, Baba wa milele, Mfalme wa utukufu, Mungu mwenye nguvu. Ndiwe umeyatenda haya, ndiwe umeyatenda haya. Ndiyo maana tunakuabudu. Tunakuabudu kwa sababu tuna uhakika hata leo yetu iko mikononi mwako, hata kesho yetu iko mikononi mwako, hata hatua zetu ziko mikononi mwako. Twafahamu katika uwepo wako tunashinda, na hapa kwako kuna nguvu zote. Hii ni ibada yetu kwako. Hebu mwambie Bwana matendo yake makuu kwako. Mwambie Bwana, ni wewe uliyenilinda. Mwambie Bwana, ni wewe uliyeniponya. Mwambie Bwana, ni wewe uliyenitunza. Umewashika watu wa nyumbani kwangu na kuwaweka kwenye mikono yako. Ndiyo maana tumekuwa salama, ndiyo maana tumekuwa na nguvu, ndiyo maana tumeendelea mbele. Habari mbaya hazikusikika kwenye malango yetu, ili litimie neno lako ya kwamba wewe utatulinda na hata utaacha hatua zetu zisogezwe. Na haya ni maombi yetu. Wewe ni Mungu kwenye maisha yetu, hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine. Toshelevu kama wewe hayuko, mwenye nguvu kama wewe hayuko. Ahabu alijivunia yeye na malikia wake ya kwamba wanaye Mungu mwenye nguvu anayeweza kufanya kila kitu, lakini kwa neno la Eliya yale walioyatumainia hayakusimama. Tuliwindwa na majeshi ya pepo wabaya, tuliwindwa na watawala wa kiroho, tuliishi katika eneo la anguko, lakini Bwana, yote hayakutuangamiza. Ni kwa sababu ya mkono wako ulio hodari uliokuwa juu yetu. Umeyatenga matendo yako makuu kwenye maisha yetu. Umeyapanda matendo yako kwenye maisha yetu. Tuna ushuhuda na tunaweza kuinua sauti kusema, Jehova Nisi, Jehova Nisi, Jehova Nisi. Wewe ndiyo bendera ya ushindi wetu. Tumepona kwa sababu yako. Wewe ndiwe bendera ya ushindi wetu. Tumebarikiwa kwa sababu yako. Tunaendelea mbele kwa ajili yako. Wewe ni Jehova Nisi. Mwambie Bwana, wewe ni Jehova Nisi. Mwambie Bwana, wewe ni bendera yangu ya ushindi. Mwambie Bwana, wewe ni nguvu zangu. Umeondoa kalenda ya uovu kwenye maisha yangu. Umeondoa kalenda ya uovu kwa wapendwa wangu. Umeondoa kalenda ya uovu kwa watoto wangu. Waliokusudiwa waanguke, Bwana umeimarisha. Waliokusudiwa wafe, Bwana umewapa uzima. Waliokusudiwa kufukuzwa, Bwana umewapa kibali. Waliokusudiwa mabaya, Bwana umewatendea mema.
ufanisi. Wewe ni bendera ya ushindi wetu. Weleze Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Hivi unaweza ukayakumbuka yale matendo makuu? Unaweza ukakumbuka ule uwezo wake mkuu? Unaweza ukakumbuka upendo wake mkuu? Unaweza ukazikumbuka fadhili zake kuu? Ni mangapi hayajakupata? Ni mangapi yameangusha wengi? Magonjwa ya hatari, magonjwa ya kutisha, kwa nini hayajatangazwa kwenye malango yako? Ajali za kutisha, kwa nini hazijakamata nyumba yako? Biblia inasema shetani ni kama simba ngurumaye akitafuta mtu ammeze. Tulikuwa kwenye hesabu ya shetani, mwamba wa wokovu wetu, bendera yetu ya ushindi. Yeye ametupa kuyashinda yote, na leo tuko salama kwa sababu ya Mungu aliye mkuu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Umesema hautatuacha, na kweli haukutuacha. Umesema upendo wako hautakoma kwetu, na kweli upendo wako haukukoma kwetu. Ulisema tutaimarika katikati ya uharibifu, na kweli neno lako limekuwa harisi. Tuseme nini jioni ya leo? Bali tunakurudishia sifa na adhama, tunakurudishia sifa na adhama. Mwinulie Bwana sauti yako ya shukrani, mweleze matendo yake makuu. Mwambie Baba, kama usingeponya hakika tungeliangamia. Mwambie Bwana, kama usingetulinda Baba tungeliangamia. Tulikuwa mawindo, tulikuwa mawindo. Hebu kumbuka ndoto ulizoziota. Huenda haukuwa unaelewa, lakini Mungu alikutaarifu juu ya hatari zote. Zilikuwemo profesi kutoka kuzimu. Shetani aliongea juu yako, shetani aliongea juu yako, shetani alipanga juu yako, wachawi walipanga juu yako, waganga walipanga juu yako, waabudu shetani walipanga juu yako. Wakati waabudu shetani, wakati shetani wanakuazia mema, wanakuazia mabaya, wanakuazia anguko, wanakuazia kufa, wanakuazia ulemavu, wanakuazia kuondolewa, yuko Mungu anayekuazia mema. Amelituma neno lako, analituma neno lako, na atalituma neno lake kwa ajili yako. Wakati shetani anakuazia mabaya, wakati shetani anakuazia mauti, wakati shetani anakuazia anguko, wakati shetani anakuazia uharibifu, yale mabaya yaliyokusudiwa juu yako, Mungu alinena na wewe akasema, mwanangu usiogope, hayo maji hayatakugalikisha. Akasema, mwanangu usiogope, kutakuwepo njia nyikani, yatakuwepo maji jangwani, itakuwepo nguvu katika magonjwa haya, nawe hautaangamia. Mwambie Bwana matendo yake makuu. Wakati wengine walipotunenea mabaya, watu wabaya walipoinuliwa ili kuharibu sifa yetu, huyu Mungu alitupenda kwa upendo usio na kikomo. Ni sababu ya kumwabudu jioni ya leo. Mwinulie Mungu sauti yako ya ibada. Ramashekete remando uriko yanda ramasekete. Ni nani kama wewe, mtakatifu wa Israeli? Ni nani kama wewe, Mungu mwenye nguvu?